jirani, kumbe ni wewe. Nikajua nimekamatwa tayari. Toa sauti siku nyingine, sio unanyatia watu. Nimekuita muda mrefu sana, unisikii. Unafanya nini? Nikito. Hii kinzima hajaingia darasani. Na mara mwisho nilivyomuona, alikuwa makovu shingoni. Nina hofu anaweza akawa akapata na tatizo. Nilikuwa ninasikia maneno mtaani kuhusu mama yake kumpiga na kumfanyisha kazi kama mtumwa. Sikudhani kama ni kweli. Wanafanya nini hawa? Wanataka kuniharibia vitu vyangu huku pia. Nilijua nimemficha mfuasi wangu vizuri. Kwa nini tusigonge tu hodi mlangoni ili wote tuwe na amani? Hodi! Nakuja! Kamo? Shikamo mama Kito. Maraba, mnataka nini? Samani mama, nilikuwa namuulizia Kito. Hii wiki nzima hajaja shule. Nilikuwa nataka kujua kama anaumwa. Kito hayupo. Kaenda kijijini kwa mjomba wake. Akirudi atakuja shule. Anarudi. Kwaherini. Shani, unafanya nini? Twende. Shani. Kito, mshike huko. Nini? Mjusi master, sitakuruhusu kuwadhuru tena marafiki zangu. Leo itakuwa mwisho wako. Nakumaliza. Nusu ya watoto duniani ni wahanga wa ukatili kila mwaka. Hiyo ni jumla ya wasichana na wavulana bilioni moja. Ukatili dhidi ya watoto una athari za kudumu kwa afya na ustawi wa watoto, familia, jamii na taifa. Ukatili dhidi ya watoto unaweza kusababisha kifo, kusababisha majeraha makubwa, kudhoofisha ukuaji wa ubongo na mfumo wa neva, kusababisha mimba zisizotarajiwa, kuchangia magonjwa mbalimbali na kuathiri fursa na vizazi vijavyo. Chini ya uongozi wa WHO, kundi la mashirika 10 ya kimataifa yameunda na kuidhinisha kifurushi kiitwacho Inspire, mikakati 7 ya kukomesha ukatili dhidi ya watoto. Mikakati hiyo ni utekelezaji wa sheria kama kupiga marufuku adhabu zenye madhara, kubadilisha kanuni na maadili kama kanuni zinazoruhusu unyanyasaji wa kijinsia kwa wasichana, kujenga mazingira salama, msaada wa wazazi na walezi kwa kutoa mafunzo kwa vijana na wazazi wa mara ya kwanza, uimarishaji wa mapato na uchumi, utoaji wa huduma za majibu kama vile kuhakikisha watoto ambao wamekabiliwa na unyanyasaji wanaweza kupata huduma ya dharura inayofaa na kupata usaidizi ufaao wa kisaikolojia na elimu na stadi za maisha, kuhakikisha watoto wanahudhuria shule na kutoa mafunzo ya stadi za maisha na kijamii. Ukatili dhidi ya watoto unaweza kuzuiwa. Usihofu, upo salama sasa. Mama yako amechukuliwa na polisi, hatakuumiza tena. Tumeongea na mjomba wako,
utaenda kukaa naye kwa muda. Mmefanya vizuri sana leo. Asante baba. Usichelewe kurudi nyumbani. Shani! Izani nene hatuonani kabisa. Nimefunikwa visa tu vinatikisa. Si jana wala leo, vilio vya watoto vinasikika. Tumempata shuja.